Haleluya. Tuko kwenye kazi ya injili ya Kristo, na ni wakati uliokubaliwa mbele za Mungu kumhubiri Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Agizo kwa Yesu Kristo ni kwamba enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Hilo ni agizo kuu la Yesu Kristo. Yesu akishatoa agizo, hakuna mtu anaweza kwenda kinyume na agizo hata siku moja. Kwa hiyo hata mitume walitoka kuhubiri injili kwa agizo la Yesu Kristo. Kwa mfano, kuna Paulo mtume alivyosikia ndani mwake ikazilishwa dhahiri kwamba ni kweli inampasa avuke aende Makedonia, akuuliza mtu mwenye mwili wa radamu, akaenda Makedonia na akaribiri na Kristo. Akasema hivi, sikuuliza mtu mwenye mwili na damu, ndivyo zilishwa ndani yangu kwamba inanipasa niende. Alienda kumhubiri Kristo. Hata Filipo alipokwenda kule kukutana yule mtu aliyekuwa kwenye gari, mtu mkubwa sana, alichukuliwa na malaika, akamshuhudia maneno, akambatiza, akachukuliwa na malaika kaenda mji mwingine. Hapa hakuna kuomba kibali. Kibali ni Yesu Kristo peke yake, si zaidi hapo. Kibali ni Yesu Kristo peke yake. Aisha sema, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na ni wakati wangu mimi kama Ruta, kwa kibali cha Kristo, kuendea ulimwengu kuhubiri injili ya Kristo. Maana nishasema, narudia, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mashamba. Leo mtu akainuka akasema, Ruta mwasi kwa kuhubiri injili, uasi kwa kuhubiri injili. Nini maana ya uasi? Jifunze kibiblia. Uasi ni kuliasi neno. Je, kuhubiri injili ni kuliasi neno? Nauliza, kuhubiri injili ni kuliasi neno? Leo hii niko nahubiri injili, na kwenda mataifa ambayo nahubiri injili, kwa sababu nilivyoona ndani yangu dhahiri. Sikuuliza mtu yoyote, ni katika neno la Kristo ambaye ndiye mwenye mamlaka, nikaendea mataifa kuhubiri injili. Kwa hiyo wewe kama umeitwa na Kristo, toka nenda kuhubiri injili. Nakwambia mavuno ni mengi, ila watenda kazi ni wachache. Niko kwenye bustani nzuri baada ya injili. Sasa nimepumzika kidogo, baada hapo naendelea na injili. Nawaambia mpaka kieleweke. Ungana nami tukamhubiri Kristo. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.